Saseni watu wangu, leo tuko kwa streets tukipata hizi maoni ya watu kuhusu hii mambo ya kushake hands. Handshake hiyo Raila na Ruto ndo tunataka tusikie what you have to say huku kwa streets. Thank you, tupatane na wewe kwa streets. Wacha kwanza tupatiane hii mawaidha ifikie raia. Mi handshake ya Ruto na Raila kwangu sio issue kubwa, that's not a big deal kwa sababu tumezoea. Wamesalimiana na Kibaki, wakasalimiana na Uhuru. Sasa lazima tulikuwa tu tuna expect watasalimiana na Ruto. So hiyo sio big deal. Tulikuwa tu tunangojea kuona tu kitu kama hiyo. Yes, sisi hatukuwa tunatarajia, but since imefanyika tunaiunga mkono na tutarajie services kutoka kwao. Services like kuna wale wanasema wakati waliungana na the late Mwai Kibaki kazi ilifanyika. Services zilikuwa sawa. That's what we expect. Like ukienda hospitali isha yenye walichange iweze kufanya kazi. Haya, hii issue yenye watu wanasema ati pesa ilipeanwa kwa church. Kupeana pesa kwa church si mbaya, but inakuwa mingi mpaka unasahau watu wale wako kwa slums. Like hapa Mkuru, Kibera yenyewe, hiyo pesa ingekuwa Kibera watu si wangepata services mzuri. So actually what we expect in services kutoka kwao. Kitu ya kwanza jo haijaenda poa. Baba hapo umetuangusha. Ulikuwa jo kwanza ukuja ground kwa watu wa Ndovi, kwa mama boga utusikize jo. Vijana wetu wamededi. Kila siku watu wanadaptiwa, watu wanauawa. Sasa kitu tunaomba kama Gen Z jo mkuja ground mtusikize pia sisi. Jo kwanza mfike isiri msikize Gen Z. Alafu baba jo umetusaliti tu. Hapo hivyo hiyo ni iko hivyo. Baba amesaliti Gen Z. Tulikuwa tunangojea sana jo at least washikane na Gachagua tuokoe hii Kenya. Sasa Kennedy nikuulize, unahisi baba amekusaliti kumaanisha wewe ulikuwa unaegemea kwa chama kipi? Mimi sikuwa naegemea chama yoyote, lakini nilikuwa nataka baba akuja kwanza huko ground atusikize sisi kama vijana, sababu hii serikali ni sisi tulivotia, unaona? Ni sisi tuliamka mapema tukawapea kura, lakini hawatusikizi. Wewe ukiongea unafichwa, ukiongea unauawa, ukiongea jo tunaomba jo akuje atusikize, angekuja atusikize kwanza. Hajafanya poa. Sisi kama Gen Z hiyo hatujaona iko poa. Naam, nakusikia Kennedy. Na sasa unahisi ni kama hii handshake ya Raila na ya Ruto iko na difference na ile ya Raila na ya Uhuru? Kubwa sana, sababu sasa kitu ya kwanza hii serikali ya Ruto haitaki kusikiza vijana. Unajua serikali ya Uhuru walikuwa wanasikiza vijana. Sawa? Sasa huyu jamaa huyu Ruto asikizi vijana jo. Afike ground asikie malalamizi ya vijana. Unahisi aje kuhusu handshake kati ya Raila na Ruto, the fourth handshake between Raila and a president? Sasa maoni yangu kuhusu Raila na Ruto, naona hiyo maneno si mbaya cause inchi kwanza itatulia na tuweze kuendelea na biashara vizuri. Na hakutakuwa na mzozo ya funjo hapa na pale. Kwanza tupewe nafasi tufanye kazi. Haya, sawa. Sasa wewe unahisi 2027 ikifika wakati wa uchaguzi, Raila na Ruto handshake na kusema wameungamana inabadilisha maoni yako ya mwenye utachagua 2027 inapofika? Sasa maneno ya 2027 kulingana na venye mimi naona siwezi badilisha maidi yangu. Juu cause kitu ya kwanza wanafaa kuangalia ni maneno ya economy kwanza. Waangalie maneno ya maisha ya gharama iko juu sana. Kwanza waturekebishie maisha ya gharama ikuwe chini na mwananchi wa kawaida akuwe kuweza kuwa na kitu kwa mfukoni. So hii ni handshake ya 4 Raila ako nayo na a president in Kenya, si ndio? Sasa niambie hii ita change venye utavotia ama mwenye utavotia 2027? Mimi kwangu kuvote yes ni haki ya raia, lakini as far as hata serikali sasa hivi venye situation iko
hakuna kitu itachange. So hata kuvote tu nitaenda nivotie na maisha iendelee tu hivyo. Nitakuwa nakuja hapa kuhaso, nikipata ya uga ni hivyo. Lakini kugojea gafa inisaidie, sioni mimi kwangu, sina hope na gafa ya sahi. So hope yako ya government ya Kenya imeisha. Your hopes in Kenya zimeisha. Haya, sawa basi. Lakini sasa unahisi ni kama hizi handshakes zinasaidianga wa Kenya ama zinasaidia tu hao wakubwa wenye wako kwa politics? Mimi kulingana na maoni yangu naona baba ako pale, hata Ruto ako pale ili wanyonye tu kenye sisi tuna provide kama taxi. Ndio unaona sahi Collapson amekuwa the second president mwenye ako collapse hapa Afrika. So wako tu pale wanyonye kenye watabakisha wapatia mwingine. Wako pale watusaidie. Ile ni opportunity wanatumia tu kunyonya Kenya iko hapa ndani ya Kenya. So hata kama wako as far as niko na freedom ya kuprovide ya familia yangu, mimi gafa inisaidii na chochote kile. Juu alisema atatusaidia watu wa boda, wakasema watatusaidia wa mama boga. In fact hii bottom up ilikuwa gani up bottom. Mwenye ako na kitu mingi ikageuzwa, sasa amefinywa mpaka kila mtu analalamika, madaktari, walimu. Yani hakuna mtu ako na freedom sasa. Sasa hii gafa itusaidie, ikuwa tu itunyonye tu. Sasa tupotea mwelekeo ndio tutasonga mbele. Mimi ni Mluya, mimi na Western na chini sitaki kujua. Mdawadi amefanya kitu mzuri, kosa kwenda huko na Wetangula ndio kitu ya maana. Nimefurahia sana. Na sitaki kusikia mambo ya Raila achana yeye sasa. Raila nimempigia kura kwezi sababu yangu. Nikipigia Raila kura. Mpaka saa hii Raila anatusaliti. Mimi sitaki mambo kusikia ati Raila. Nataka kusikia sasa Gachagua tupotea mwelekeo tusonge mbele. Na sitaki kusikia hii ati mambo ya Raila. Raila kama ameongea na Ruto yeye ameenda kivyake bila sisi. Wananchi tunaumia kila wakati, mara hii sisi tunaumia. Hataka kusikia maneno. So unaona hakuna venye tutasaidika kama watu wenye wako kwa ground. Hakuna kitu tutasaidika. Raila kishaenda huko anaenda tumbo yake kila wakati. Raila amekuwa kama broker. Hii nje yetu sasa Raila amekuwa kama broker kila saa handshake na Moi, ameenda handshake na Kibaki, ameenda handshake na Uhuru, sasa ameenda handshake na Ruto. For president, kila saa ni handshake. Utakuwa kila saa unashikiliwa mkono. Kwa bure. Hatutaki maneno sahihi. Sasa hivi tunataka sisi tusonge mbele, Gachagua kuwe mbele yetu, atuambie tutaenda na mwelekeo gani. Okay. Na siogopi kusema jina. Na uone kama tutakuwa na amani kwa hii nchi yetu venye wameshikana wawili. Hakuna juu hao watu ni vigogo sana kwa in terms of our leadership. Auoni kama sasa nchi itakuwa na amani juu hawa leaders wameshikana, nchi sasa itaenda mbele, watapiga kazi. Itaenda mbele wapi? Wakati Raila alishikana na nchi zingine, kuna kitu tulipata faida wa Kenya. Kila saa ni kuumia, mara ni unga, mara ni nini, watu wanaumia. Hata sasa ukiingia hapo muone hakuna mtu anazaa. Utazaa saa ngapi? Hii nje yetu tunaumia. Hata mtu unazaoa. Sasa hivi vijana sana unaoa. Unaoa unaumia. Utaumia na njia gani? Hii nje yetu tunaumia kila wakati. Sisi sasa hivi tunaumia kila wakati. Hata mimi siwezi oa. Hata sasa wewe mwanaume unaweza oa bibi sasa hivi. Sasa hivi vijana wanaweza oa. Hakuna mtu anaweza oa. Hakuna, mimi nasema ukweli. Mimi ni Western. Sasa hata nimeshukuru Mdawadi sana. Mdawadi na Wetangula, I am happy. Nawapenda sana, I'm happy kukosa kuhudhuria hiyo mkutano. Sisi kama vijana mtaani huku, Raila ametufeli. Okay. Amefeli wa Kenya, ameenda kuungana na mtu wa kusema mingi bila kutimiza. Tunaomba Raila akuje pande opposition, tufuruge serikali ifanye kazi. Sikuzombo. Okay. Ametusaliti. Unajua lazima kuwe na opposition pia. Tukiwa wote wako pande moja na tunaumia sisi wote, na atakuwa anatusikiza masaibu yetu. Sasa Raila alikuwa hapo kutusikiza lakini ametugeuka. So sasa tunamtetezi, lazima tujitetee sisi kama vijana. Sasa tumtambui sisi, hata tutambui wenye wako kwa power. Jua hakuna kazi wametusaidianga hizo siku zote. Politics hawataki kusaidia wa Kenya. Unahisi aje kuhusu the handshake and the economy of Kenya? Unahisi kama itaisaidia vyovyote? Hakuna usaidizi. Usaidizi ni kwa kanisa. Juzi tumeona penye amefanya. Amepeana milioni ngapi? Watu wakiumia njaa. Alafu anatangaza ametoa. Hata tukirudi tena kwa Bible anasemana, hii mkono ikitoa isione. Ni ukweli uongo? Yeye mwenyewe anatangaza, anampatia nani?
Hausaidii Kenya, anasaidia mtu mmoja. Na tunajua hiyo ni eka ngapi? Eka 30. Ni yake, si ni ya serikali, lakini ni yake. Anapitia pale kwa kanisa. Tunajua. Na kwa hivyo hatutaki mambo yake sisi. Kuungana kwa Raila na Ruto ni kama kuumiza wa Kenya. Okay. Sababu tulikuwa tunatarajia Raila akirudi huku atatutetea sisi. Okay. Lakini ameungana na serikali ambayo ile serikali inatumi. Okay. Serikali bado inatufinya. Kwa hivyo mimi sioni usaidizi yoyote. Okay. Sababu hata zile ahadi alituahidia sisi, mama mboga, wana boda boda, hakuna mmoja ametimiza. Tukienda kwa zile mambo Uhuru kama Uhuru alifanya, kama zingine anatoa, kama Linda Mama, NHIF, unaona? Hizo ametoa. Sasa tunauliza nani atakuwa kutetea sisi kama Wakenya, kama wamama? Ukienda kwa hospitali hakuna madawa, NHIF ifanyi. Hata tunauliza pesa ya NHIF ilienda wapi ili tuletewe SHA? Nani atakuwa kutetea sisi kama wana Kenya? Okay. Nani atakuwa kututetea? Tukienda mashule tunafinywa. Tukienda kila kitu siku hizi ni kama ni pesa, stima kwako ni pesa, simu ni pesa, ukienda mahali ni pesa. Nani atakuwa kutetea sisi? Yani maisha ikuwe kama ya mwanzo. Unahisi ni kama alifanya hivi ili aweze kupata kura za watu wenye wanamfuata Raila? Sioni kula kipata. Labda apate yake na bibi yake. Hata watoto wake hamutaki. Tunajua hata tukienda maandamano unaendanga na watoto wake. Hamutaki labda yake na bibi yake. Labda ndio atapata. Hakuna mwingine atapata.